wote tutasaidiana. We need more teachers. Na serikali hii ya Kenya kwanza, tangu uhuru tumechukua the largest cohort ya walimu, 30,000 new teachers in Kenya. 30,000. Hapana 50, hapana 100, 30,000. Na lengo letu ni kwamba ikifika 2027 tunataka tuwe tumeongeza walimu 112,000 katika taifa letu. Na haya yote mimi nataka niwaambie ni sisi ndio tutawaajiri. Yes. In fact, naarifiwa na mwalimu wa Kupet, president wa Kupet, kwamba we've actually moved from 30,000 now, as at today, we have 54,000 new teachers. Asante sana for that information. Kwa hivyo, we have to make the difference. Ushuru, ukiniuliza, hata nikiuliza mtu yetu hapa, atasema, hatupendi kulipa ushuru. Globally, the world over, everybody will say hii mambo ya tax ni ngumu, but hakuna taifa ambalo linaweza kuenda mbele bila wenyeji wa taifa hilo kulipa ushuru. Mimi nilikuwa waziri wa fedha, nafahamu haya. Hawezi kujenga barabara ambazo tunauliza bila sisi kulipa ushuru. Mishahara wa hao walimu tunataka tuajiri, ni lazima sisi tuwalipe kutoka kwa ushuru wetu na watoto wetu wasome. Hatuwezi kopa pesa za kulipa mishahara za walimu. It is not possible. Ukiona wanakopa pesa ya kulipa mishahara, basi hiyo taifa iko bankrupt. Sisi kama wa Kenya mawasihi tu kwamba kwa muda tutakuwa na uchungu kidogo hapa na pale, lakini hatimaye tutajisimamia na maisha yetu yatakuwa tofauti. Na kwa sababu Kenya ni demokrasia, jamaa wanaweza kimbia hapa na pale, waseme, wazungumze, lakini ukweli wa mambo sasa ni kwamba kura ziliisha, tunatarajia 2027 na sisi tufanye development, na ndugu zetu ambao wamenena hapa vile wamenena, tuje pamoja kuhambane.